Haya haya sasa, kijana, bado hujachelewa. Ye, unataka kudamsh? Baby Fashion Classic ndio jibu la maswali yako kwa msimu huu wa sikukuu. Baby Fashion Classic lipo Kiponda kwenye jengo lililoandikwa Darajani. Utapata saa, suruali kali, jeans, raba, flana, bukta, shati aina zote na kofia. Unasubiri nini? Baby Fashion Classic ndio jibu la maswali yako.